wana taratibu ya kupeleka mazao yao ifike sokoni, wakutane na wale ambao wanataka kununua mazao yao. Wengi wanazama, wanapatikana huko na brokers, wanakuja wanahangaishwa na makatel. Oh, unajua sasa wewe fanya namna hii namna hii, mali umefanya kilimo mwaka moja, ule broker anakuja kwa dakika kumi ametengeneza pesa nyingi kuliko ule mkulima alingojea miezi sita. Ni kweli ama si kweli? So ili kumsaidia mkulima, ndio tumesema we are going to have an aggregation center in every sub county and we are going to have an aggregation and industrial park in every constituency in Kenya. Tunaelewana? Huyu mtu yenu huyu anaitwa Gitonga, mtu ya kujituma. Huyu mkunji. Nimeketi chini na yeye. Na tumekubaliana ile soko ilikwama, ilikuwa inaitwa nini mahali tulisimama pale siku ya campaign? Eh? Kidhimu. Ile soko ya Kidhimu lazima tukuje tuimalize. Na ndio nimeweka pesa kwa budget ya mwaka huu tumalize soko ya Kidhimu. Na tumalize soko zingine ine ya sub counties hapa Embu. Wakati tunapanga kujenga ile tunajenga na governor wenu. Tunaelewana? Ndio tupatie nafasi wale MSMEs ambao wanataka kufanya biashara. Hizo masoko itakuwa ni mahali pazuri, itakuwa na room ama space ya kufanya biashara, itakuwa na space ya kuhakikisha kwamba tunaweza kufanya value addition, itakuwa na stima, itakuwa na maji, itakuwa na mahali ya kujisaidia na mahali ambapo biashara inaweza kuendelea na heshima. Tunaelewana jameni? Hiyo ndio hatua yetu ya kwanza, kwa sababu tunataka kutumia kilimo kupanga ajira ya vijana wetu. Jambo la pili, hapa nje na baadaye, by the way, baadaye si tuko na soko hapa Embu ile ilichomeka wakati moja? Mimi naenda kuanzisha soko mpya. Tunatenga tunajenga soko mpya hapa ambayo itakuwa ni soko ya kisasa. And I'm going to start the construction today. Tunaelewana? Kwa sababu ni muhimu wale wafanyabiashara wetu ambao wako sokoni pale. Hiyo soko imekuwa ndogo na iko msongamano mkubwa na haikujengwa vizuri, si ndio? Sasa tunataka kujenga soko hiyo mpya. Kwa nini tunajenga hii masoko? Kwa nini tunapanga hiyo taratibu yote? Ni kwa sababu tunataka hiyo value chain ya kilimo yote itusaidie kuzalisha nafasi ya ajira, ndio vijana wetu wa Embu na vijana wa Kenya wapate mahali ya kupata kazi. That's number one. Number two, hapa nje nimeanzisha Wi-Fi. Sindio? Hapa nje tumeanzisha Wi-Fi. Pale kwa soko iko Wi-Fi. Pale kwa stage tunaweka Wi-Fi. Ili ile niliwaambia bundles haitawasumbua. Nimeona jamaa mwingine ananiuliza mahali fulani, wapi ile mambo yako ya Wi-Fi? Sasa nitamjibu leo kwamba ile mambo ya Wi-Fi iko area. Tayari tumeweka about 48 hotspots in Kenya. Our commitment is to make sure we have 25,000 hotspots in every part of Kenya. Ili mwananchi aweze kuendelea na simu yake bila ya kushughulika na kwamba hana credit ama hana bundles. Pia tufanye ile inaitwa e-commerce. Tufanye biashara katika kutumia mtandao. Pia tumepanga na hawa waheshimiwa, na nimeketi chini na hawa juzi na tumeongea ya kwamba katika kila ward tutakuwa na ICT hub, kwa sababu kuna ajira nyingi, kuna nafasi ya ajira mamilioni duniani kote, na sio lazima uende Marekani, sio lazima uende Ujerumani, unaweza kufanya kazi ukiwa Embu, ukiwa unafanya kazi ya kampuni iko Marekani ama iko Ulaya. So tunasema njia ya kupanga ajira mojawapo ni kutumia digital.